Na jambo lingine, wanasiasa siku hizi wameanza kurukia ati kujiombea. Ukisikia mwanasiasa na matatizo, enda kwa watumishi wa Mungu wa kuombea. In the Bible, kulikuwa na wafalume walikuwa na shida. Na waliita watumishi wa Mungu wanakuja wanawaombea. Nina naunuru niona andu matiboya. Izo noni emutua boya. E boya. Asya no menedwa nandu. Nino ni engengilo aboya. Nilikuwa na songo, alikuwa naomba wakati amelewa pia. Na hiyo si, na kuomba si matani wanasiasa. Wanasiasa ilandu wana kilume. Andu wa yama imatene, maa vye vembodi, nimeethe asya. Don't mock with him, God. Isa andu majaka lembe, ndia asoma. But wakalaka nini nga hiyo andethe, isa hii communication ni andu. Alama elewa, nimea kuelewa. Don't mock with God. Ilawi tata kubua nguina ngai. Uka ngai ya kaa kuiyo balawa ilite kuikata. Kuiyo. Ibi tengi ni kalana songo ni namuta iye namuta. Bayundu nda amuta bia. Anesa amuta bia ibi nda ingi. Nduka apoye. Maisha magu. Kwa si hata ni rudi jela. Na mwenye na hata mama kandi iso media. Nandiyete kila ni ngai ni choke. Ni vichulu. Gateme makaa. Ni anga indele se Kalembe ni kalo bundi tamandasi na tukukuba ama chambi ala meko wa makobe tiriandwana bati kila abo yali jo yikata nitutungira kalonzo mubyano na ndi atete ya songo bati ni silia songo no ne kala nga kacha nataka kwenda jela nduka atete mundu we bakuboya uthi bantu kila abo yanga injo yikata nya ni silia nitumuboya okay bati atuka munyaka. Tine eno inge onake, abidhangwe munango, nundu baanza, andu aloko sile ni mwenge. Na hivyo na asiata siyasa, mwazibila ni mwikula siye mukathiba. Na nopoka lembe na kwa na asiata, kani na ukose angu iti musamaka, natigwe hindi.